Watu wagu, mara nyingine ni mshaba Marekani. Sasa watu wagu, nilikuwa ninataka tuongee haraka haraka. Tusikizane vizuri. Ninataka tuongee kuhusu visitor visa. Sababu kuna watu hamuelewi kuhusu visitor visa. Okay? Visitor visa haukubalishwi kufanya kazi. Okay? Visitor visa haukubalishwi kufanya kazi. Yes, ninaelewa kuna watu wanafanya hivyo. Lakini ni heri niwaambie ukweli, si ndio? Sababu kuna watu wengi wanasema, "Oh mshamba, mimi nataka kukuja huko Seattle na visitor visa nichape kazi." Mimi nawaambia ukweli, haukubalishwi, nawaambia hivyo. Haukubalishwi kufanya kazi. What's been happening, watu wengi wameanza kukurudishwa mtaani. Mtu anakaa Marekani anachapa chapa kazi, alafu ajui kuficha biashara zake. Alafu anaambia watu home, ama alitukana watu, ama aliwaringia, wanamchomea. Mtu akitoka nje, after kukuja na visitor visa amechapa kazi, maybe amekaa miezi kadhaa. Kutoka nje akirudi Marekani pale port of entry, wanamuuliza maswali. Wanamuuliza, last time ulikuja ulikaa miezi sita, ulikuwa unafanya nini? Unaelewa, sasa wanangoja uwadanganye sababu wanajua ulikuwa unafanya kazi. Wanashindwa, ai, kwani huyu mtu akona pesa aje? Unakuja kuvisit unakaa miezi sita na ulisema last time ulituambia unakuja kukaa wiki mbili. Ulikaa miezi sita. Miezi tano. So watu wengi wamerudishwa hivyo. So watu wangu, mimi ninataka niwaambie ukweli, sababu mtu asiseme hapa ati juu kuna watu wanasikia. Yes, kuna wase from all over the world huku jana wanachapa kazi. Okay? Hiyo mimi sitawadanganya, but ni vizuri niwaambie ukweli, ndio hii benefit mnapewa muweze kuiprotect. Unajua ukijua ukweli on both sides, okay, uta decide what to do. Ndio usiseme, oh mimi sikujua. Unaelewa, ni heri ujuange the truth of the sides zote mbili, ujue stories zote mbili, ndio anything ika happen utajua ni aje, na uko unasema okay, yeah, mimi I'm okay kufanya hivyo mpaka hata mambo zikienda mrama, I don't care. Okay, so haukubalishwi kufanya kazi na visitor visa. But unaweza fanya nini? Umekuja na visitor visa Marekani. Okay? First of all, ukikama na visitor visa, kuna wase watasema hawana time ya kufanya nini? Ya kurudi mtaani after visit yao imeisha. Okay? So kuna watu unaweza come visit yako kama ni 2 weeks urudi mtaani. Then you can always come back hizo kama 2 weeks ama a month na wata kusumbua. Okay, lakini ukikuja na uliwaambia unakaa wiki mbili, then ukae sana, wataanza kukushuku. So, but kuna wenye watasema, unadhani mimi niko na fear kushinda nikirudi, mimi ninakuja huko na nifanye kazi. So, hiyo ni decision uta make. Kama unakuja na visitor visa na utataka kukatalia Marekani, ujua utakuwa stuck. Na nimeongea hii story many times, and kuna watu wengi wako stuck Marekani. So ni heri niwaambie ukweli, kwa sababu kuna mtu anasema, mimi sijali hata nikiwa stuck, mimi sijali, Kenya imenichosha, kuna mashida mingi. But let me tell you, kama wewe ni mzazi uko stuck Marekani na uwezi ona watoto wako, itakuwa affect. Kama wewe ni mzee na uwezi ona bibi yako, unasikia anapigishwa masomo salt kwa ploti, itaku disturb. Okay? Kama wewe ni bibi na uwezi rudi kwa bwana yako, itakusumbua. The other thing, mzee akipass kwa family, hautaweza kurudi. Na watu watakusema. Watakusema hata huku kuja au kuenda. So just know hiyo utakuwa stuck. Na ile ujue hiyo visitor visa yote imeharibika sasa. Sababu
ukioverstay, hiyo visitor visa itakuwa void. So utakuwa una state. So itabidi maybe umeanza kufile asylum, nini nini, na inaweza kuwa too late. So unaweza kuwa uko stuck Marekani. Okay, na kama una paperwork Marekani inaleta issues zingine. So just jua and you be okay with that. Ujue ukikaa mseme wewe ujali unataka uchape kazi, pate mapesa, alafu exit. Hakuna shida, hiyo ni decision yako. But ukue ume accept that if anything ime happen, unataka kurudi mtaani, utakuwa stuck, utaweza kurudi, sababu kitoka nje hawatai kukubalisha urudi. Sababu hiyo visa ukishapitisha hizo miezi sita ni hivyo, hiyo visa yako sasa imeharibika. Hauna visa, hauna state Marekani, hauna status. Okay? So let's, I hope you nime make clear. Now, mimi venye mi waambia watu. Okay? Ukipata hiyo visitor visa, it's okay. Intention zako ni kuvisit. Whatever intention zako ziko, wamekukubalisha intention zako zichange ukifika Marekani. So, umefika Marekani, wewe unajua intention zako. Intention yako ni kustay. Hakuna shida. Unaweza change your visa into a student visa. Okay? Ndio uweze kuingia shule na usome. At the same time ukiingia shule, unaweza omba ruhusa through shule kwa immigration. Ndio upate documentation za kufanya kazi. Okay, upate documentation za kufanya kazi. So ukiwa shule, ukiwa student, as long as umekaa shule, shule ikifunga, umekubalishwa kufanya kazi sama. At the same time, sitakuwa umeomba permission through the school kwa gava, na wanaweza kuapprove. Ya, watu wengi wameapproviwa, hata kama inaweza kuwa limited hours. So, shule ikifunga, unaweza chukua vitu zako uende uvisit mtaani. Okay, you can go mtaani as long as una maintain. Hata unaweza enda mtaani on a weekend. Si wewe ni student na uko na documents zote, uko legal, kila kitu unaifanya legal. So ukitaka vizuri Marekani, jaribu kute. Yes, kuna situation unaweza, watu wengi wamejipata, wamejifanya wamepata vitu kinyume za sheria, but ukitaka vizuri, sababu wewe uko na information, fanya vitu zako venye maisha yako itakuwa rahisi. Geuza hiyo visa, unataka visitor kukaa, ukuwa umetafuta shule. So ukiwa Kenya ukuwe na hiyo mpango, ujue ni wapi unaenda. Kama unapanga kwenda kugeuza ikuwe shule, yes, ni legal. Gavaya huku wamekubalisha, unaweza change your mind. Ulikuwa na visit, una change mind yako, unataka kuwa mwanafunzi. So na wamekuonyesha ile njia. Okay, unataka kuchange visa yako kutoka visitor. Sawa, basi uta apply shule and all that and all that. Okay? That way you will be able kurudingi mtaani. Then shule, as years go by na unaendelea ku stay in school, ukigraduate, unaweza omba kitu inaitangwa OPT. Ni kama unaenda kufanya kazi. Semeka unafanya internship. Utakubalishwa at least kufanya kazi kidogo, wanakuauthorize, wanakupea document ya kufanya kazi, work authorization ama work permit. Unafanya kazi, then hiyo company utakuwa umepata nayo kazi. Most of those companies, kama wameona wewe ni mtu ni asset to that company, they will mostly help you ndio upate mambo na green card. Okay, watu wengi wamepata green card kupitia employers wao. So make your life easy. Make your life easy. The other one, when you watu wana, maybe wakikuja na visitor visa wana apply asylum, hiyo nayo utakuwa stuck. Sababu lazima ukuwe na reason. Ukisema Kenya kuna pigano, alafu hakupiganwi. Ukisema Kenya ulifukuzwa na wale, mnajua wale watu huko mitaani, walikuwa wanaitisha tax. Wata investigate, wako na information yote, wamepoa information na Wakenya. So watajua kama unadanganya ama udanganyi. So you better have na ukuwe na reason ina make sense. Yes, hiyo utapata documentation za kufanya kazi na social security. But kesi yako before idecidiwe, utakuwa
umekaa ngumu huku miaka kadhaa. Okay? So watu wangu, you decide unataka aje. Okay? If you decide whether you don't care about shuleni ni nini unataka tu upate kazi, that's okay. But also know that ikikama ni kurudi mtaani utakuwa stuck. So mimi mtu yote ananiuliza, "Oh, mshamba unasikia oh, mtu anaweza kuja siaro nafanya kazi chini ya maji?" Mimi nakwambia ukweli, nakwambia wamekataa sheria zao kufanya kazi. At the same time nakwambia ya kuna watu wanazifanya. But kuna hizo consequences. So ndio ujue ni aje, usisema hukuambiwa. So kama kuna kitu sija make it clear, unaweza niambia, mimi nimwambia ukweli. Wewe fanya kenye unataka kufanya, wewe unajua ni kwa nini unaitisha visitor visa. Whatever you na decide kufanya, wewe fanya. Sababu you will always do what is right for you, sindio? So sio utiaje ama nini, ni niwaambie ukweli, ndio mtu asiseme hakuambia ukweli. Sababu watu wengi walikuja na visitor visa kitambo, hakuna watu wengi walikuwa nawaambia ukweli. So mtu alikuwa anajifaindia, oh, kwa hivyo ningefanya hivi. Oh, ninge change ni kwa studio, saizi ningekuwa naenda mtaani sama. I wish kuna mtu angeniambia. Ama wale watu walikuwa wanakulidi, wanakuambia, oh, si file asylum. Then, uka find out, maze singefanya hivyo, maybe ningefanya hivi. Okay? So, then also remember, tuliongea, ukikuja Marekani, yes, hata ukikuja na hiyo visitor visa, umekubalishwa kutafuta kazi. Umekubalishwa kutafuta kazi, umekubalishwa kwenda ufanye interview, then, ukiwa offered kazi, you will have to change your visa umekuja nayo, ndio ifit ile ya kukubalishwa kufanya kazi. So, wefanya vitu zao, hizi websites za hii government, wako na information wanakuambia, wanakusaidia venye uplay the game. Sababu Marekani, yes, kuna hatu uchenga system, but at the end of the day, say uwezi shindana na hiyo system yao. So, we cheza nao, kama cheza hiyo game yao, unasikia, unasemanga ujoin watu, yani ucheze hiyo mchezo wanacheza, so that ukue on the winning side nayo, na ndio uenjoy your stay. Ama ni aje, tafadhali kama una maswali uliza, nitakujibu, na kama unatu maswali swali funny funny hivi, uende Facebook inbox, sio hapo YouTube, kama unatu maswali funny funny, sababu, by the way, let me tell you, maswali zenye unaniuliza, especially YouTube, yes, nitakujibu, but hao watu wanaingia yu social media za watu. So, wakiona umesema hapo ati yu mshamba ni aje, mimi nataka kufanya kukuja Marekani na visitor visa, alafu sijui nianze kuchapa kazi, nilisikia unaweza chapa kazi jirama. Ujue hao watu, wendu uto hizo comments, ujue hao watu wanaangalia social media za watu siku hizi. Na utasema watajuaje Kiswahili. Wako na Wakenya wanawafanyia kazi. unajua mpaka anajua Kurashia, wanajua Guradio. Hizo vitu zote, wanazijua zote. Hizo wako na all tribes za Kenya. Zinawaambia, oh, hivi ndio marriage zinaenda, hivi ndio culture ziko. Ukisikia amesema hivi ni hivi. Ukisikia amesema sijui kudonjo inamaanisha hivi. Utaenda hapo interview usikie mtu amekuambia amekuambia kudonjo unashindwa alijulia hapi. Oh, si wa mafala, wanajui mambo ya the culture, they study the culture. Americans wanaendanga wanatumana kwenye wanataka kuenda kukonka, wanatuma mtu ana learn culture, so amwezi mbeat. Okay, wana learn culture. Then akikaa kukuchenga na kuchenga na kitu unajua. Tunaongea tu wangu.